الحمد لله الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي المقصرة بتقوى الله عز وجل. يقول الله تعالى وذلك في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى: ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم. وقال تعالى في سورة قاف: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. أخرج الإمام البخاري رحمه الله ومسلم في صحيحهما عن عبد الله بن عباس بن عبد المطلب بن هاشم رضي الله عنهما قال: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر بقبرين فقال: إنهما يعذبان وما يعذبان في كبير، أما أحدهما فكان يمشي بالنميمة، وأما الآخر فكان لا يستتر من بوله، وفي لفظ لمسلم فكان لا يستنزه من بوله. Ndugu zangu katika imani, msikiti huu wa Taqwa hapa Mwananyamana, Dar es Salaam, hotuba yangu nitakayozungumzia leo, tukumbushane haya. Nisikilizeni vizuri haya tutakayokumbushana. La kwanza, Allah katika Qur'ani anasema: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Wa akhraja al-imam Abu Daud as-Sijistani في سننه من حديث أوس ابن أوس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل أيام يوم الجمعة، فأكثروا علي من الصلاة فيه، فإن صلاتكم معروضة علي. رواه أبو داود بإسناد صحيح. Ndugu zangu katika imani, tukumbushane haya. Mtume anasema, kwanza naanza na hadithi katika Sahih Muslim: khairu yawmin tala'at alayhi shamsu, siku bora tukufu zito kwa Mwenyezi Mungu, yenye fadhila kubwa kwa Mwenyezi Mungu na yenye utukufu mkubwa kwa Mwenyezi Mungu, na ina thawabu nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu kwa wiki, yaumul Jumaa, ni siku ya Ijumaa.
Lesh ya Rasulullah, kwa nini ewe mtume wa Allah? Mtume akatuambia fihi, katika siku ya Ijumaa kama ya leo, khuliqa Adam, ndiye aliumbwa mtume Adam alayhi salam. Wa fihi, katika Ijumaa kama siku ya leo, udkhila aljanna, ndio siku aliingizwa mtume Adam peponi na mkewe mama yetu Hawa alayhi assalam. Wa fihi, na siku ya Ijumaa, ukhrija minha, ndio siku aliyotolewa peponi yeye na mkewe kuletwa duniani. Mtume Adam alayhi salam akateremkia katika mji wa Sarandib, sasa hivi ni ndani ya Sri Lanka. Rejea kitabu kinachoitwa Ar-Rawhul Mi'tar fi Khabari al-Aqtar ya Muhammad ibn Abdul Mun'im al-Himyari rahimahullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa fihi taqumu as-saa, na siku ya kiyama kama Ijumaa hii, kama Ijumaa ndipo kiyama itasimama. Kwa hiyo dunia itaondoka, itakwisha, haitokuwepo tena siku ya Ijumaa. Ni Ijumaa ya mwezi gani? Ya tarehe ngapi? Ya mwaka gani? Ya wiki gani? Wama ya'lamu al-ghaiba illa Allah, hakuna anayejua ghaib isipokuwa Allah. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, na kukumbusheni kwamba leo ni siku ya Ijumaa. Katika riwaya nyingine, wa fihi tiba, mama yetu Hawa aliteremkia hapa Jidda. Mama Hawa yeye alayha salam aliteremkia hapa Jidda au Judda au Jadda, ni mkoa katika mikoa ndani ya Saudia. Nyinyi hamjui, mtapewa propaganda kwa sababu wengine hamjawahi hata kufika airport au kupanda ndege au kufika Saudia. Mimi ni mtoto wa Saudia, nimesoma pale miaka 4 Madina. Nimetembezwa na walimu wetu katika maalim tarikhia, maeneo ya kihistoria, mwaka 91 Septemba. Kabla kuingia darasani, nimetokea Kisauni, mahadi Kisauni kwa Sheikh Sirajur Rahmani Nadwi Al-Qadhi Al-Anduri rahimahullah, mwanafunzi wa Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah. Basi tumetembezwa katika maeneo ya Maka na Madina ya historia. Ndio maana ninapofika maeneo ya historia ninakupeleka kama ninakwenda nyumbani. Nilipelekwa na walimu wetu, Dr. Abdul Majid Faqihi, Dr. Jamal Qadhi rahimahullah, Dr. Muhammad Awaji na Dr. Muhammad Break. Hawa walitutembeza, lakini baada ya kutupeleka kufanya umra ya kwanza Maka, na tulifikia Darul Hadith, tukapelekwa maeneo ya historia. Kwa hiyo nakupeleka pahala ambapo nimepelekwa na walimu wangu, na baada ya hapo sasa nilikuwa nakwenda mwenyewe. Ndio maana nitakupeleka sehemu nyingine ambazo unaweza ukashangaa ilikuwaje. Sasa mama Hawa amezikwa Jidda. Kuna makaburi Jidda yapo chini ya usimamizi wa serikali, yanaitwa Maqbaratu Ummuna Hawa, makaburi ya mama yetu alipozikwa mama yetu Hawa. Kaburi refu sana, ni kutoka katika mimbari hii mpaka pale katika ukuta mlangoni kabla ya kutoka nje. Huyo ndiyo mama alivyokuwa mrefu. Alikuwa na urefu wa dhiraa 60 sawa na mita 34 kwenda juu. Na baba mzee vile vile Adam alikuwa na urefu wa dhiraa 60 mita 34. Mama mrefu, baba mrefu. Angalia hicho kizaazaa ndani ya nyumba. Kwa ina maana hata ceiling board zao zilikuwa sio kama za nyumba zetu hizi. Walikuwa warefu, wana afya, hawana kizunguzungu, hawana vichefuchefu, hawana vidonda vya tumbo, hawana stress. Wametoka peponi, wakaja wakakutana Arafa
kama anavyoeleza Imam Qurtubi rahimahullah. Utarejea fa idha afadtu min Arafat, rudi mwenyewe katika tafsiri ya al-Jami' al-Ahkam al-Quran. Wakawa wamekutana, inasemekana riwaya kwamba walikutana, fataarafa, wakakumbukana. Sasa siku ya Ijumaa ndiyo ambayo Mtume Adam aliteremshwa duniani. Mtume akasema wa fihi tuwfi, na siku ya Ijumaa ndiyo Mtume Adam alifariki, ndiyo siku aliyofariki. Hadithun sahih. Mtume akasema wa fihi, siku ya Ijumaa, saatun, ipo saa moja. Ijumaa kama ya leo na zinazofuatia mpaka mtu mwisho wa uhai wake mpaka kiyama. Saatun, ipo saa, la yuwafiquha muslimun, wa fi riwaya abdul muslim yusalli wa huwa qa'imun yusalli, wa fi riwaya yajru, ikiwa Muislamu Ijumaa ameipata ile saa, anamuomba Mwenyezi Mungu shay'a nakira, wan nakira tufidul umuma, unamwomba Mwenyezi Mungu chochote kile, illa atahu Allahu iya, Allah anampa. Leo ni siku ya Ijumaa, tukumbushane. Ndiyo maana utawaona watu wema, masahaba, watu wema waliotangulia, masahaba, watu wema, ilikuwa ikifika siku ya Ijumaa baada al-asri la yakhrujuna minan masjid, hawatoki msikitini. Fa kullu wahidin ala hida, kila mmoja anakaa kivyake vyake. Sa'id ibn al-Musayyib au al-Musayyib rahimahullah, idha salla al-asra yawm al-jum'a, Sa'id ibn al-Musayyib alipokuwa akishasali siku ya Ijumaa, jalasa fi rukni al-masjid, alikuwa anakaa katika kona ya msikiti baada al-asr, la yukallimu ahadan, hazungumzi na yoyote yule, hatta taghruba ash-shams, mpaka jua lizame. Wa huwa rafi yadayhi, amenyanyua mikono yake, anasema ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Rabbi a'tini ya Rabbi ighfirli, aina anta wa nahnu haula, ana wa anta wa ulaik rijalu madaw, mimi na wewe tuko hapa, tumeacha hii na kukumbusheni. Allah uwe shahidi, nimewakumbusha. Inapofika siku ya Ijumaa la asr, kwa akina mama anakaa nyumbani kwake, chumbani, anakuwa ameshapanga kila kitu. Mama Aisha radhiyallahu anha, siku ya Ijumaa ikifika al-asri, baada ya al-asri, anamwambia binti yake, akija mgeni mwambie mimi nipo katika ibada. Anamkabidhi majukumu yote ya nyumbani. Fatima binti Rasulillah radhiyallahu anha, ilipokuwa siku ya Ijumaa ya al-asri, anamwambia yule mfanyakazi wake wa ndani, unzur ila shams hal gharabat, hebu niangalie jua limezama. Tuko wapi sisi? Tukae Ijumaa, usinisubiri kuombea dua. Mimi mwenyewe na yangu na madhambi zaidi ya tani 7, mimi mwenyewe nahitaji kuomba Mungu anisamehe. Siku ya Ijumaa tukumshane. Mtume akaja akasema sallallahu alayhi wasallam, khairu yawmin inna min afdal ayyamikum yawm al-jum'ah. Hadithi anaisimulia Aus, mtoto wa Aus. Sahaba huyo anaitwa Aus na ni mtoto wa Aus, yani alipewa jina la baba yake mzazi, na Mtume hakulibadilisha. Maana yake inajuzu, yani mtu anaweza anaitwa Sheikh Jumaa akamwita mwanaye Jumaa, ni jaiz. Suleiman ibn Suleiman ni jaiz, na huyu ni Aus ibn Aus. Sasa Aus anasema, Mtume anasema hivi, inna min afdal ayyamikum, hakika katika masiku yenu yaliyokuwa bora, yauma al-juma, ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa, faakthiru alayya min as-salati fihi, nisalieni kwa wingi sana siku ya Ijumaa. Fa inna salatakum,
hakika sala zenu mnazoniswalia mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ma'rudatun alayya, ninaletewa umati wako wanakuswalia. Rawahu Abu Daud bi isnadin sahih. Akaulizwa, ya Rasulullah, wa kaifa tu'radu alayna salatuna wa qad aramta au arimta wa fi riwaya balita, utaoneshwaje swala zetu Mtume wakati wewe umeshaoza, umeshakufa? Mtume akawaambia, sikia hiyo, chukua hiyo, inna Allaha harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya, Mwenyezi Mungu ameipiga ardhi yoyote duniani alipozikwa mtume wa Mungu, ardhi haiwezi kumuozesha. Tutaoza mimi na wewe. Tumsalie sana Mtume. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Na Mtume anasema, man salla alayya, atakaini swalia mimi mara moja, sallallahu alayhi biha 10, Allah atamswalia mara 10. Hebu tuangalie alfajiri mpaka sasa unamswalia Mtume mara ngapi? Na mchezaji wa Liverpool, Man U, Manchester, Simba, Yanga, makocha wenu mmewataja mara ngapi? Ayuha almuslimun, kad khasirtum, Waislamu mmepata hasara. Tu'minuna salata ala rasulillah wa tatrukuna salata ala rasulillah wa tarmuna salata ala rasulillah. Mnaanza kumsalia Mtume, mnapuuza kumsalia Mtume. Mwombezi wetu mnavitaja vijitu hovyo hovyo, hawana hata thamani ya viatu vya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, salatu ala nabi, salatu ala nabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mtaje mchezaji wako wa timu yako aliyefunga goli, hata kama ni goli la UN, na umtaje kocha wako, unapata nini? Hasara, hasara. Bora ungemtaja panya. Najua mtakasirika watu wa mipira, mtakasirika sana. Hotuba ile mmekasirika sana, mmetukana sana. Endeleeni kutukana my friend, teamwork and life. Nyie nitukaneni sana, mnichambe vibaya mno, na nimeona michambo, lakini mwanangu, niko vile vile, mimi nadunda tu na nitaendelea kuwatoboa kwenye mishono. Acheni ubwegi na mipira. Mnawadhalilisha wake zenu, mnawadhalilisha wake zenu, mnawadhalilisha wanawake, washenzi wakubwa. Hivi ikitokea mwanamke ndiyo amesema, timu yangu ikifungwa, njoni mumchukue huyu mume wangu, mwende mkamtafune, utajisikiaje mwanaume wewe? Wanaume matikiti. Hii nakwambieni, mimi msanganya, sina timu. Midhali nipo hai, lile ambalo Mungu linamkera na Mtume, nitasema sitaki viewers. Na ndio maana sina account yangu ipo kwa Allah. Hii yote mnaona mawaidha kwenye mitandao ni watu walichukua, wanatoa faida kwenu. Sina account, sina Instagram wala YouTube, lakini yale anayoyataka Allah nitasema. Na ndiyo maana Allah kwa hikma yake akamjalia huyu baba akasili, akaitwa Ahmad, na mimi akaniita Hashim. Allah alijua kwamba kuna chuma kinakuja, na mimi ninawachoma tu. Tumsalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumsalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Salatu ala nabi, sala kumsalia Mtume. Sahaba mmoja alimwambia, ya Rasulullah, mimi nataka nikusalie theluthi 3. Akaambia, unavyotaka. Theluthi 2 unavyotaka. Basi kila siku
unavyotaka. Yule bwana sahaba akamwambia, basi maisha yangu yote nitakuswalia wewe mtume, maisha yangu mpaka kufa kwangu. Mtume akamwambia, yughfaru dhanbuk, ukiniswalia sana kila siku utafutiwa madhambi yako na utaondolewa mazito yako. Ndugu zangu katika imani, nitaka niwakumbushe haya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu wa huwa rabbukum fad'uuhu wa antum muqinuna bil ijaba. الحمد لله الذي جعلنا من الناصحين وأفهمنا من علوم العلماء الراسخين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tukumbushane haya katika sura Qaf, sura ya 50. Allah anasema, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mwanadamu, jini, wanyama, wadudu, ndege hawatamki jambo lolote isipokuwa wapo mbele malaika. Hapa ninapozungumza malaika wanayasikia na wananiona, wanaandika. Kwa hiyo chochote kile unachoongea kinaandikwa. Uyaamini haya, subiri ufe. Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtata liyuraw a'malahum. Ardhi itasema siku ya Kiyama, ambayo ndio hiyo siku ya Ijumaa. Maanake siku moja ya Kiyama ambayo itakuwa ni Ijumaa, siku moja ya Ijumaa Kiyama ndio inasimama, ni sawasawa na miaka 1000 ya hapa duniani. Suratul Hajj, sura ya 22 aya ya 45. Wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Siku moja kwa Mola wako sawasawa na miaka 1000 ya hapa duniani. Kwa hiyo siku ya Ijumaa, tangu jua lilipokuwa imeanza ile shughuli kizaazaa mpaka inafika Ijumaa ile, ni miaka 1000 kwa hapa duniani. Tutakuwa wapi? Tumesimama pale mbele ya Allah, mbele ya Allah tumesimama pale. Allah akasema hammazin. Ukienda katika suratul Qalam, sura ya 68, suratul Qalam au suratul Nur, Allah anasema hammazin masha'in binamin, katika watu ambao adhabu kaburini inawasubiri na moto inawasubiri. Hammazin ni wasengenyaji, wanaokula nyama za watu. Ukiacha wanga, acha wanga, wanga wao wana kizaazaa. Wanga wote wasikia haya na watakuja wataniwangia, mimi siwaoni, lakini Mungu anawaona. Yawma idin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Ardhi itasema, huyu ndiye aliyekuroga wewe Rusaganya, huyu ndiye alikuroga, na jamaa yupo hapo namwangalia na nimemind, na Allah yupo anaangalia hapo. Ardhi inasema
watashhad alayhim junuduhum. Qur'ani inasema ngozi itasema hii ni kweli, mimi ndio nilishika ule uchawi kumroga huyu Rusaganya. Unatoboa? Utoboi? Alafu katika moja ya vitu ambavyo huwa nashangaa wanga wa Afrika, maiti mnawaita IT wa Afrika, wanatembea usiku hatuwaoni kabisa, mpaka pembeni ya misikiti wako wanga. Lakini hawa wanashindwaje kwenda benki kuchukua mzigo? Ingieni benki nyinyi, nataka chukue mzigo mwanangu. Kila mwezi unapiga milioni 5 unakuja unakula. Watu wanakuona tu mambo yako super. Maana hata ukiingia benki afande hakuoni, HR wa benki hakuoni, manager hakuoni, wale ma security hawakuoni. Anakwenda kuanga kwa mtu yupo Tandale kwa Mtogole, anadaiwa kodi na nizamu yake kununua umeme, hata jelo hana. Jamani wanga, tuoneni huruma. Asalala aka tutasimama kwa Mungu, tukumbushane haya. Hamazin, msengenyaji. Nyie viongozi wa misikiti, maimamu, baada ya sala hapo tutachangisha. Nipo msikiti mmoja siku moja Magomeni, maeneo ya Mwembe Chai, anasimama shekhe kuchangisha michango ile ya umeme. Ni misikiti ambayo Allahumma filla warham. Basi kuna watu walikuwa wamekaa upande ule kama vile wameegemea vile. Baada ya sala mimi nilikuwa nimesali hapo katikati, anamwambia mwenzake, kwa masikio yangu unamwona imamu kaanza kuchangisha. Hao maimamu hao na hela hawa, sadaka. Umesengenya msikitini, ni sababu unakwenda kutukana. Sawa sana, unakwenda kutukana Central Police pale unawatukana maafande. Wewe unadhani wanakufanya nini? Kama unaona haifai, inazungumza utani, nenda kituo chochote cha polisi, ingie pale, nenda kawachambe, alafu uone kitakachokupata. Utajuta kwa nini ulizaliwa. Au nenda pale Lugalo, utajuta kwa nini umeitwa mtu. Lakini sasa unasengenya msikitini, na mashekhe tukiwaambia mnatuona wabaya. Hamazi, msengenyaji. Mtume akasema mashain, mfitinishaji. Na qalu kalam, anahamisha maneno, anayatoa Mwananyamala Ujiji, anayapeleka Mwananyamala kwa Kopa, anayatoa kwenye media za Ulaya, ana comment katika media za hapa nyumbani. Waandishi wa habari, mwanangu, mtakula kisago. Kuanzia waandishi wa habari wa Ulaya wote mtatobolewa. Nyinyi waandishi wa habari, sehemu ya vurugu zinazoendelea duniani nyingine mnaweka chumvi zaidi. Waandishi wa habari, jiandaeni kwenda motoni. Na kama hamiamini, ayasubiri ni mfe, leteni toba watu wa media waongo. Halafu mnatukana watu kwenye media, mnatengeneza CUIU, mnatengeneza mpaka viongozi wa nchi mnawadhalilisha. Mbwa wakubwa nyinyi, na waita mbwa. Kwa nini unamdhalilisha kiongozi wa nchi? Unamdhalilisha kiongozi wa nchi, unamdhalilisha. Huyu ni baba wa watu, huyu ni mama wa watu. Kwa nini unamdhalilisha mbwa wa nguruwe? Watu wa media, na msije kurekodi vipindi vyangu vyote, nadhani nitakwenda kurekodiwa na majini. Mjiandae motoni. Ushahidi wa haya ninayosema, hadithi katika Bukhari, katika Muslim, Sunan Tirmidhi, Sunan Nasai, Musnad Ahmad. Anasimulia Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma. Sikilizeni vizuri sana. Mara nabii sallallahu alayhi wasallam biqabrain, siku moja mtume pale alipita kwenye makaburi mawili.
Mtu anaweza kahoji, kwa nini amewaita hawa mbwa? Kwa nini unamwacha kiongozi wa nchi uchi, unamfanyia vitendo vichafu, unamdhalilisha? Wewe na mbwa, nani bora? Mbwa hajamtukana mtu, mbwa hajampiga picha mtu. Wewe mbwa, nguruwe. Hiyo nimezungumza mimi. Na mna kawaida kuja kwenye hoji, ilikuwa kwaje, vipi, ulisema uje? Sitaki uje, please, times please. Naijua nafsi yangu. Sasa Abdullah ibn Abbas anasema marra bi qabrain, mtume alipita kwenye makaburi mawili pale Baqi. Kama unaswali msikiti wa mtume ni kushotoni kwako pale wanapozikwa watu. Mtume akawaambia, inna hadhani la yu'adhabani, kaburi hili na hili kaburi sasa hivi wanapigwa kisago. Mnanisikia Waislamu? Mnanisikia? Na wanaoniona live, mnanisikia? Inna hadhani, hakika hawa, la yu'adhabani, wanaadhibiwa. Mtume akawaambia, wama yu'adhabani fi kabiri, hawaadhibiwi kwa sababu ni eti yanaonekana ni madhambi makubwa. Mtume akasema, bala, hapana, innahu kabirun, ni madhambi makubwa. Haya, sababu ya kuadhibiwa kaburi, sikiliza, imani mimi ama wewe, je, dhambi hii tunayo? Mtume akasema, amma ahaduhuma, ama hili kaburi la kwanza, huyu fakana yamshi bin namima, alikuwa anafitinisha watu, anagombanisha watu, amewafukuzisha watu kazi. Imeenda hiyo, chukua hiyo. Wafanya kazi maofisini, ampendani, mnafukuzana kazi, mnapelekeana vyeti kwa wakubwa mpaka mnafukuzwa kazi. Kuna baadhi ya watu mpaka leo wanaishi maisha mabaya kwa sababu kuna watu mende maofisini wamewasaliti, wamefukuzwa kazi, mpaka mwingine mafao tini nao hajapata mafao yake. Chukua hiyo. Ofisi za watu binafsi mpaka serikalini, huko ndio kumeoza chuki. Anaweza akatolewa mtu Dar es Salaam akahamishwa hapa akapelekwa Gongo la Mboto au Mkuranga. Atanijua mimi, tamkomoa mimi. Tamkomoa mimi. My friend, ukifa au kistafu utaondoka na hiyo ofisi. Haya, huyu amefukuzwa kazi, mshahara utapewa wewe. Anaajiriwa mwingine, lakini huyu anapata tabu na familia, anaishi maisha mabaya. Na wallahi, wale mnao wasaliti wenzenu, mnao wadhulumu wenzenu, mtakufa vifo vibaya. Mtakufa vifo vibaya, mtapata maradhi ambayo hayajulikani, na umefisidi, mnaumwa maradhi. Kumbukeni mlikotoka. Unaficha faili la mwenzio, umeambiwa hili faili lifanyie kazi, wewe tu bifu yako binafsi unaficha. My friend, one day you will know. Chukua hiyo. Tukumbushane haya. Wafitinishaji, wambea wa mjini. Yaani mtu anaweza akakunyima hela, lakini umbea atanunua MB akupe umbea. Shosti unachokifua na udaku na ubuyu wa Unguja, na ubuyu ukila mpaka mdomo wako unakuwa mwekundu. Wambea wakubwa, mpaka kuna baadhi ya wambea Dar es Salaam wanalipiwa kodi sababu ya umbea. Wanasema cha umbea kaja, mpe bakuli la urojo anywe apate kushiba, mbea asiseme tena. Tukumbushane. Anakuja wapili, wa amma al-akhar, ama hili kaburi lingine, fakana la yastatiru min bawlihi, alikuwa hajikingi na cheche zake za mkojo. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hii ya cheche za mkojo, Waislamu hatuchomowi misikitini. Jana msikiti mmoja Kariakoo, mtu mzima anakojiwa wima, ameshika USB yake namna hii, anakunguta namna hii kama pipe ya petrol station namna hii. Siku moja namkuta mtu anaambiwa, kwa
Kwa nini unajisaidia wima? Ina maana chichi za mkojo zinaingia katika ndoo. Tuna stanji mkojo. Ndio maana katika baadhi ya misikiti vimewekwa vyoo vya walemavu. Msikiti kama vile Kitumbini, masha Allah, Allahu yahfadhuhu, uongozi Allah awape baraka. Ni vyoo vinaonekana kwamba hivi ni vya walemavu, usiende. Chichi za mkojo hivi, mnafahamu wengi tunaswali hatuna udhu. Mtu anakwenda chooni, akifika tu anamwaga pocha, na kwa kama maji yamekaa kama mwaka mzima hayajatoka Dar es Salaam, ndio yanamwagika, na yakimwagika utadhani kahawa. Chukua hiyo, tukumbushane. Jambo la pili, tukumbushane haya ndugu zangu katika imani. Kuna fashion imeingia hivi sasa Dar es Salaam. Mimi ni mwalimu by profession na nina degree ya ualimu. Sijachukua UDSM wala sijui kwa Kakachera, sijui kwa nani, sijui Ulaya. Nimechukua Madina kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, first degree. I'm speaking Arabic very well. I'm reading Arabic. I'm writing Arabic. Because it is my language. I love Arabic. Sasa ndugu zangu, chukua hii. Nimeswali alfajiri msikiti mmoja, imenifanya niweke katika hutuba yangu. Tunasimama katika safu. Wakati tunasimama katika safu, kuna jamaa, si Mtume ametufundisha tusogeleane vidole vya mwisho. Basi yule jamaa ana ukucha kama msumari mwanangu. Aliponigusa tu nikashtuka, msumari. Wanaume hamkati kucha, kila mmoja ajiangalia. Nimeswali siku moja na mtu mmoja salatul asri msikiti pale Manyema. Tunakwenda rukuu, kucha ni nyeusi. Huyo ni mtu mzima, baba. Je, watoto? Nimeswali siku moja msikiti mmoja Manyema, tunakwenda rukuu, kijana mmoja amevaa, najua vijana hivi sasa mnavaa nguo fupi, t-shirts, kwa sababu mnakwenda na modo. Subiri sanda yako. Wewe umesikia sanda ina modo? Utapigwa sanda tu jeje. Sanda ni jeje tu. Basi yule bana anakwenda rukuu, kijit-shirt chake kifupi, amevaa boxer. Zamani inaitwa chupi, siku hizi inaitwa boxer, King Lion, Falcon. Amevaa boxer. Ile boxer ni ya rangi ya kahawia, ina maandishi mekundu huku nyuma, follow me. La hawla wala quwwata illa billah. Huyo ndio ruhusa gani hapo? Hii kazi ya dawa, it is my profession, huwa takhasusi. Nimeisomea 4 years. I have a degree. Nimechukua education na theology pale Madina. Mwanaume amevaa boxer huko nyuma, rukuu imeandikwa follow me. Nikajiuliza, follow me where? Instagram au YouTube? Mwanaume wewe. Hivi tunakokwenda siko, wazungu sio watu wazuri. Hivi mnajua kama wazungu wanaliwa? Naomba wale watu watafsiria wanaliwa. Wazungu ni mapapai, na ndicho wanacholeta vurugu hapa. Wanaleta vurugu hapa kwa kuwatumia maagenti wa mapapai wenzao hapa, kwamba wanatetea demokrasia. Demokrasia bakia nayo kwenye suruali yako, shika adabu na amani ya nchi. Tarehe 1 mwezi wa kwanza 2026 saa 11 alfajiri nipo Dubai mwaka huu, narudi kutoka umra. Nipo Emirates pale upande wa departure. Nimetoka kwenye musalla alfajiri, nimekaa pembeni na kunywa chai. Amevaa kijana mmoja t-shirt
T-shirt imeandikwa huku nyuma, I love you, kiss me. Mwanaume wewe, mwanaume wewe. Ijumaa mbili zilizopita nimeswali Mkwajuni hapa, na khatibu alikuwa Sheikh Almas ibn Khalid hafidhahullah min kulli makruhin wa dhulm. Alikuwa na hutubu mbele yangu, shotoni kwangu ameswali mtu mzima kama mimi, amevaa t-shirt imeandikwa mental chizi. Sasa nikajiuliza, hii t-shirt ndio chizi au yeye mwenyewe ndio chizi? Watoto wa Kiafrika, usivae nguo before kujua maandishi. Na ndio maana watoto wengi, siku moja nimemkuta mtoto wa kiume amevaa t-shirt siku ya wajawazito duniani. Nikajiuliza, yeye mwenyewe mjamzito au vipi? Nyie wanaume wa Tanzania, mbona mimi siwaelewi? Follow me huku nyuma, follow me huku nyuma. Assalamu Muhammad, astaghfirullah alazim. Haya ndugu zangu katika imani, kuna fashion mmeingiliwa nayo hivi sasa. Watazameni vijana wengi mashuleni. Mimi ni mwalimu pale Mkwajuni, mara nyingi vijana wangu wananijua mimi ni mkakasi, lakini sipigi maneno tu hapo, mdomo wangu ndio una ukakasi. Yaani hivi sasa kuna fashion imeingia, wanaume wengi utawakuta wako namna hii. Hey, my friend, what do you mean? Because yameona Ulaya kutafuna kucha si ishara nzuri. Watoto wa kiume, tokeni huko. Haya ndugu zangu katika imani, angalieni, watu wa kamera, chukueni. Wanawake na wanaume mnafuga kucha, na Mtume ametuambia tukate kucha kila baada ya wiki moja, tukate kucha, tukate kucha. Sasa hizi kucha, nini kinachokaa ndani ya kucha? Waulizeni walimu wa biology. Humu ndani kuna chawa. Hawa chawa ni hatari. Hivi mtu anapokwenda kustanji anabakia na mavi, anabakia na uharo. Wanaume mmefuga kucha, humu ndani mpo msikitini, kata kucha, kuburwe. Hiyo ya kwanza. Ya pili, ndugu zangu, hawa ndio wanawake tulionao sasa. Kucha hizo, yaani demo akiwa namna hii anapendeza. Huyu fisi, na ukimkera mwanangu anakutoboa huyu. Hivi huyu anapokwenda kustanji, akipeleka mkono huku sana jichana. Wanaume na baadhi ya wake zetu wanafanya hivi. Ni uchafu, ni uchafu, ni ushenzi. Najua kina mama mtanichamba, mnichambe mpaka muitwe vibibi na mimi niitwe kibabu. Hii ni haramu. Na hivi sasa kuna lotion inauzwa katika maduka ya vipodozi. Chukua hiyo, inaitwa wax. Hiyo lotion ni special kupakaa kwenye sehemu za nywele za mbele, ziwe nyeupe kama karatasi. Okay, zinakuwa nyeupe. What is the next? Na wanamume tu maboga amekaa naangalia, I love you, I love you, very good, very good, wow, astaghfirullah alazim.
Wanaume, haya kucha hizo, huyu akioga janaba haitoki, huyu akioga hedhi haitoki, huyu akioga nifasi haitoki, huyu akitawadha udhu hausihi, sababu kucha za kubandika. Hizi ni kucha za kubandika. Kucha za kubandika hizi ni haramu. Ndugu zangu katika imani, hii ni haramu. Waislamu, mbona mnadanganywa na wazungu? Hivi umesikia kuna mzungu ana shangazi? Kuna mzungu ana mama mdogo? Kuna mzungu ana babu? Wale ni wanyama. Lakini mnaona ndio wanaendelea. Katika sura Ghafir, aya Allah anasema, fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambia hii Qur'ani, sura Ghafir. Ndugu zangu katika imani, haya, angalia kucha hizo, angalia kucha hizo. Na hawa wanawake tunao, na ukimwona namna hiyo, huyo ndio unajua shosti. Sema, mwanangu, nimekutana na pisi kali. Haya, angalia nyingine hii. Uislamu, hii hatari. Mtu anaweza akasema ruhusa gani anazua? Hapana, napanda daladala, naishi hapa duniani, mimi siishi shamba. Manhaji ya mitume hawaishi vijijini, mimi naishi mjini mwanangu. Mitume wamezaliwa mjini, wameishi mjini. Siishi Kisewe, siishi Chanika, wala siishi Buza kwa Mparange, naishi mjini. Angalia hii, huu ni uchafu. Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, tunafanyaje sasa? Umma umeoza. Mwangalieni huyu sasa, kanayo ni sadaka. Kucha hizo tunafanya nini sasa? Nataka kuwaambia hawa wenye kucha hizi wajue, wallahi hawatoamini, lakini wataamini wakati wapo kaburini. Wakati wapo kaburini. Pahala watu wanamuosha maiti, wakati wanamkuta mama anatabasamu, uso nzuri. Mama, kina mama wenzake wanamuosha mama, anatabasamu mwanamke, uso nzuri. Na alikuwa ni mtu wa 5 salawati. Mtu mmoja anatoka roho kwa kuhadithiwa na ndugu yake aliyekuwa chumbani anamuosha. Ananyanyuka kitandani, anapiga kilele, roho inatoka, anarudi kitandani mara 3. Ametokwa na haja kubwa ya rangi ya kijani na njano, kinyesi. Imebidi kumsafishi upa ndio wamuoshe. Nilimuuliza, akaambia, ninavyomjua mimi mpaka utu uzima wangu na yeye, sijawahi kumuona akifunga mwezi wa Ramadhani. Hamiamini haya, subirini mfe. Hizi ndio zangu mirusagani. Sina hutuba ya alamba, hapana. Turudi kwa Allah. Allah atupe afya njema, Allah atupe afya njema, Allah atupe afya njema, Allah atupe amani katika nchi yetu, Allah atupe amani katika nchi yetu. Allah, tunakuomba kwa uwezo wako, kwa ufalme wako, hospitali ya Mwananyamala ipo jirani na wagonjwa. Tunakuomba Allah,
kwa uwezo wako, na humu ndani kuna watu wema ya Rabbi. Wape afya njema wagonjwa hapa hospitali ya Mwananyamala, wape afya njema wagonjwa wa Mwananyamala ya Rabbi, na hospitali nyingine, na walioko majumbani ya Rabbul Alamin, warudi salama majumbani wakiwa na afya, na uwape baraka madaktari wa hospitali ya Mwananyamala na hospitali nyingine ya Rabbi, kila wanapomhudumia mgonjwa aweze kupona ya Rabbul Alamin. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله، أبو بكر رضي الله عنه، وعمر رضي الله عنه، وعثمان رضي الله عنه، وعلي رضي الله عنه، وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى